faria wafuke. Hii ni sehemu ya 18 ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo. Jina langu ni Leonard Peter, inaletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu ni kusimulie. Jina langu ni Edward Nyaswa Tadeo, nimezaliwa mwaka 1970 sehemu moja huko wilayani Urambo, tarafa ya Usoke, kata ya Ugala. Hebu ngoje niendelee kwanza pale nilipoishia. Ni kweli alikuwa katikati ya kundi kubwa la wachawi. Walikuwa wamejiandaa kumpiga kombora la kichawi. Kipindi chote mimi nilikuwa nikimshuhudia kutokana na nguvu zangu nilizokuwa nazo, lakini nilishindwa nimsaidiaje, maana nilikuwa katikati ya dhoruba na sikujua ningewezaje kutoka pale. Baada ya kuzungukwa na bibi, siku ile John aliamua kwenda kwa Giovanna kule hospitali. Baada ya kuchukua taksi, alikuwa tayari kaishapaki getini katika hospitali ya Bugando. Aliingia taratibu, alimkuta Giovanna akiwa anajiandaa kumaliza zamu yake, hivyo daktari mwingine angeweza kuingia na kumpokea zamu ya Giovanna. Alitoka naye na kuacha wagonjwa wakiendelea na matibabu. Alienda ofisini na kusaini out. Daktari mwenzake alipomhoji kuhusu Johnny, akajibu anaenda kumtibia nyumbani kwake. Jibu lile lilimfanya Johnny acheke. Ndipo akatoka na kwenda kutafuta hoteli ili wapate chakula. Upande wangu niliamua kukusanya nguvu na kuita nguvu ya radi na kuituma kwa wale wachawi wote waliokuwa wamenizunguka. Nilishuhudia wachawi kadhaa wakienda chini na kufa pale pale, lakini wengine waliokuwa wanajua nini nataka kufanya walijikinga na hawakudhurika, akiwemo bibi yangu na yule jamaa. Nilitumia fursa ile kujibadilisha na kuwa kipepeo mdogo sana. Nikatua kwenye mti wa pembeni kisha nikabana pumzi. Hali ilivyotulia, wachawi walianza kunitafuta kupitia rada zao za kichawi, lakini hawakuona kitu. Wakakata tamaa na kuamua kuondoka zao. Wakati wakiondoka, niliwaza nikamsaidie mamdogo kule katika hatari, na kutokana na mtego aliokuwa amenitegea nikasema liwalo na liwe. Nilizama katika ardhi na kuibuka pale pale alipokuwa mamdogo. Ile nafika tu nilimkuta mchawi mkuu wa lile kundi kaweka target ili amshushe mamdogo pale pale. Nilitokea na pigo takatifu na wachawi wote wale waliokuwepo pale hakuna aliyesalia, maana niliinua mikono juu na nikairudisha chini kwa nguvu sana, nikiwa nimegeuza mikono, yani juu chini chini juu. Na hapa nilisikia sauti za maumivu kutoka kwa wale wachawi. Kilichotokea pale ni Mungu pekee ndiye anayejua. Wakati ule mamdogo alikuwa hajui nini kinachoendelea pale, maana hakuwa anaona chochote, maskini ya Mungu. Mara nikanasa katika mtego na nguvu zikanisha pale pale, nikabaki tu natazama. Mdomo wangu haukuweza kutamka neno lolote. Hapa angekuwepo mchawi wa kawaida, midomo yake ingeenda upande kutokana na dawa kali walizokuwa amenitegea pale. Nilisubiri wachawi waje wanikamate kiulaini, maana nilikuwa nawaona wapo njiani wanakuja. Dakika chache nilihamaki kuona kundi kubwa la wachawi likiwa limenizunguka na wakanikamata, na kusahau kama kuna mamdogo, maana walikuwa na malengo na watu wawili, yani mimi pamoja na mamdogo aliyejaribu kuingilia kati swala langu. Mamdogo naye akaendelea na safari yake. Nilipokamatwa na ule mtego, walinichukua na kunipeleka kule uchawini. Njiani mmoja wao alitoa wazo ambalo liliwagharimu. Alipendekeza kabla hawajafika uchawini wapite makaburini ili wapumzike, pia wafanye sherehe fupi ya kukamatwa kwangu. Wakafanya kama walivyokuwa wamekubaliana. Wakati yote anaendelea, mamdogo alikuwa kafika kwa mtaalamu na kazi ya kupiga ramli ikaanza. Walichukua muda mrefu na hatimaye majibu yakatoka.
una uhakika na unachokisema mtaalam? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mamdogo. Ndivyo ilivyo, ndivyo ninavyoona. Ila kuna jambo moja siliwezi. Mganga alimdokeza mamdogo baada ya furaha kubwa kutoka kwa mamdogo kuwa mimi nipo hai. Jambo gani tena hilo? Aliuliza mamdogo huku akiwa na wasiwasi. Mama yangu, sitaweza kumrudisha tena duniani Edu, kwani tayari amekamatwa na wachawi baada ya kutoroka, na tayari kawa kimvuli, na kile kimvuli hakiwezi kuonekana na hakuna mtaalamu wa jadi anayeweza kumrudisha isipokuwa mmoja